kubadilishana uzoefu kwa jinsi ambavyo tunaweza kutumia rada za kisasa kwa ajili ya kutabiri matokeo ya hali ya hewa yanayotokea siku hizi. Kama mnavyojua na tumeshuhudia miezi michache iliyopita, kumekuwa na majanga au majanga mengi, lakini kwa uzoefu na utabiri unaofanywa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tumekuwa tukipewa habari au tukihabarishwa mara nyingi, na matokeo yake tumeendelea kujikinga na kwa kiasi kikubwa majanga yamepungua. Sisi kama wizara tukishirikiana na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania, tunapenda kuishukuru sana serikali. Tunapenda kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha na kuweza sasa kuwa na rada za kisasa za hali ya hewa. Hivi ninavyozungumza, kuna rada maeneo mbalimbali zimefungwa. Kuna rada tano za hali ya hewa za kisasa ambazo zimefungwa. Zipo Dar es Salaam, iko Mwanza, iko Mbeya na maeneo mengine. Na hivi karibuni tunategemea kupata rada mbili mpya ambazo na zenyewe zitafungwa kwenye maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Tunaamini kwamba nchi yetu tukiwa na rada za kisasa saba, tutaweza kufanya utabiri wa hali ya hewa kwa kiwango kikubwa. Na tunaamini utabiri utakaoutoa utakuwa ni wa hakika, na tutaweza kusaidia kwanza kuokoa maisha ya watu wetu na mali zao. Hili ni jambo kubwa. Kwa hivyo mimi napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa kazi kubwa wanayoifanya. Pia napenda kushukuru tena serikali kwa sababu baada ya kuwekeza hivi, leo wenzetu wengi hawa wanakuja hapa kujifunza na kupata uzoefu wa kina kuanzia mambo ya theory na practical kwenye matumizi ya data. Hili ni jambo kubwa, na naomba tu niwashukuru sana wenzetu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO kwa kuchagua Tanzania kuwa ni sehemu ambayo wameamua kufanya kozi hii. Hii ni heshima kubwa kama nchi, hii ni heshima kubwa kwa region yetu hii ya East Africa pamoja na wenzetu wa Southern Africa. Hili ni jambo kubwa, na tutaendelea kama nchi kushirikiana na WMO na taasisi zote hizi zinazotabiri hali ya hewa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Jina naitwa Dr. Radislaus Changa, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na pia ni makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutufungulia mafunzo yetu, lakini tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika kuimarisha miundombinu na huduma za hali ya hewa ambazo Mheshimiwa Waziri amezungumzia. Hivi tunavyozungumza kuhusiana na masuala ya kuwajengea uwezo wa wataalamu, zaidi ya wataalamu 82 wako katika mafunzo sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa miundombinu hii ambayo imewezeshwa na umahiri na weledi ambao unafanywa na wataalamu wetu umewezesha kuimarisha ubora na usahihi wa utabiri ambao kwa moja unachangia katika kupunguza majanga na athari zake. Tathmini mbalimbali zimefanyika kuonyesha kwamba viwango, namba ya idadi ya ajali katika kwa mfano Ziwa Victoria imepungua kutokana na wavuvi kutumia taarifa za hali ya hewa. Tuna magrupu ya WhatsApp ambapo wavuvi wanapata hizo taarifa moja kwa moja kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Kwa hivyo tuendelee kuchukua fursa hii kuwahimiza na kuwashauri wananchi waendelee kutumia taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu. Katika kwa rada kuna tafsiri kubwa katika maono yetu, kwa sababu pale ambapo tutaomba mafunzo yafanyike tutakuwa tunaonesha ni jinsi gani serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu ya rada. Ukichukua katika Afrika kwa miaka mitatu iliyopita, nchi ambayo imefanya kazi kubwa ya kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa ni Tanzania. Na hili tumelizungumza na katibu mkuu wa shirika la hali ya hewa duniani, lakini pia tumezungumza
katika vikao mbalimbali. Na ndio maana unaona leo tumepewa hii fursa na adhimu ya kuandaa ya mafunzo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Kweni kwa kueleza kwamba tuna miundombinu ya rada na wanafunzi au wataalamu wataweza kupata mafunzo ya vitendo, hicho ndicho ambacho shirika la hali ya duniani linataka kuona kinatokea.